ifanye ili siku ambayo, kwa sababu baada hapo hatuna tena weekend nyingine, kwa sababu the next weekend tutakuwa tukayo. Kwa hiyo tukashauriana tuifanye tarehe 27 ambayo itakuwa siku ya finali, na finali kwa sababu inafanyika saa 10, sisi event yetu itakuwa hapa Seacliff kuanzia saa 1 jioni mara baada ya finali ya Sportpesa Super Cup. Tumekusudia kualika, licha kuwepo kwa red carpet siku yenyewe hapa Seacliff kwa wageni waalikwa, lakini tumealika au tutaendelea kualika watu maarufu na celebrities karibu wote wa Tanzania. Tutawaalika viongozi mbali mbali wa kisporti na wa kiburudani na wa kisiasa. Natarajia kuwa na mgeni rasmi ambaye yeye pamoja na mimi tutashirikiana kuilaunch hiyo perfume ambayo itakuwa katika categories tatu tofauti. Hiyo Tanzania tuko watu wa aina tatu. Tuko wale wa juu, tuko wa chini na tuko wa kati. Kwa wote hawa tumuangalia, chupa zake zitakuwa za kwa ajili ya watu wa juu sana, watu wa kati na watu wa kawaida kama mimi, ili wote tuweze kunukia De La Boss perfume. Harufu gani, chupa yake inafananaje, itakuwaje, ndio hiyo siku yenyewe ya kulaunch tarehe 27. Tayona na waandishi nadhani watakuwa ni sehemu ya walipwa, kwa sababu wanafanya kazi hii na wao ndio tunawategemea katika red carpet pale kufanya interviews. Lakini kubwa ni kwamba tunatarajia event hii kubwa